DC Mwijaku alizungumza siku ya jana, alisema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaifuatilia ile interview ya Diamond Platnumz ambaye ilikuwa anafanywa na Lily Omi. Of course ilikuwa ni interview nzuri kwa sababu Diamond alikuwa anazungumzia vitu vingi sana kinoma noma ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kuvisikia kutoka kwake. Lakini Mwijaku alisema kwamba hajapendezwa na ile interview kwenye vitu kadhaa ambavyo pale ambapo Diamond aliweza kuishutumu serikali na kusema kwamba serikali inapendelea sehemu moja, especially kwenye sekta ya michezo, kwa sababu tumeona kwamba kwenye upande wa mpira serikali imekuwa ikijenga viwanja tofauti tofauti, kurekebisha viwanja tofauti tofauti, lakini pia serikali imekuwa ikionyesha hamasa kwa wasanii, kwamba ikionyesha hamasa kwa wachezaji wa mpira kwamba timu fulani ikishinda na kwa kiasi fulani, yule fulani akishinda kwa kiasi fulani, kuliko kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hivyo akasema kwamba anahitaji kuona serikali pia ikiweka nguvu na jitihada nyingi kwenye upande wa kuweza kutengeneza arena ambayo itakuwa inasaidia wasanii wa muziki wa ndani, lakini pia kusaidia kuleta shows kubwa za nje. Once zinapokuja tunakuwa watu wanaweza kuingia kwa wingi na kufanya show ambayo ni za kimataifa. Sasa kuna watu ambao Mwijaku of course ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hajapendezwa na kauli ambayo alizungumza Diamond Platnumz, na hivyo akamtaka kwamba aombe radhi na asiweze kuizungumzia vibaya serikali, kwa sababu serikali ni ya watu wote na inafanya vitu kwa mpangilio maalum, umeelewa vizuri. Lakini pia mapema leo tuliona Diamond Platnumz akiwa ameposti kwamba story akiwa ameomba radhi kweli, lakini pia akawataka watu wasiweze kuposti vile vipande ambavyo alikuwa anaongea nusu, kwa sababu sio dhamira yake na lengo lake means kwamba halikuwa baya, umeelewa vizuri. So tumsikilize Mwijaku mara baada ya Diamond kuweza kuzungumza hicho ambacho amekizungumza, kuomba radhi. Tumsikie Mwijaku analipi la kuzungumza kwenye hili, alafu niambie mtazamo wako ni upi. Chao. Yes, nashukuru, nimeona Mwambino ameomba radhi, ameweka sawa. Huo ndio ungwana safi. Tuko pamoja mdogo wangu, huo ndio ungwana, weka sawa, omba radhi. Nimependa umeomba radhi, inshallah tuendelee na maisha mengine. Nimependa umeomba radhi, umeweka sawa, huo ndio ungwana. Tuko pamoja mdogo wangu, usirudie siku nyingine, tusikize kaka zako. I'm so proud of you. Yes, tayari arena, utaratibu tayari arena Kawe tayari, mkandarasi yuko anatengeneza design jengo, lakini Dodoma arena inakuja. Wewe unafuatilia hizo report, msemaji wa serikali alikuwa anazitoa taarifa. Kwa hiyo swala la arena usio na wasiwasi, hujaomba wewe. Arena ni serikali ilidhamiria kuja na arena kwa sababu ya wasanii wote, sio wewe ndio umeomba. Safi kabisa, I'm so proud of you. Tuko pamoja mdogo wangu. Sema Mwambi. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.